Apparently, you didn't learn your lesson. Frank, this has nothing to do with it. Your sababu ko kahit ang plato. Shut up! I don't want to hear anything from the two of you. Scratch my back, then I scratch you. Niachilie basi. Niachilie tu. Niachilie. Sisi tunakushika kwa ubaya. Mbona unanifanyia hivi? Niache tu. Nini inaendelea? Eh? Hakuna kitu yote inaendelea. So ndo nilikuwa kutoka nje, si ndio? Okay. Upo sawa? Boss, hapa sidhani kama kuna story yako yote. Unaweza toka tu nje. Eh? Shida ni gani? Mbona unalia? Friend yangu amenifukuza na sina pahali pa kwenda. Na kwenyu ni wapi? Down home na sina pesa na amevunja simu yangu. Check boss. Sisi usifungue njia bana. Wewe, ninyamazie, umesikia? Eh? Unafikiria sijui nini ulikuwa unajaribu kufanya hapa? Wewe si unaona ni mtoto wewe? Sasa mambo ya mtoto na okay, boss, talk about it. Turn and go back. Really? Yeah. Where? Matusi, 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 matusi. Ah, mimi mwambie tafuta aloe mwingine bwana. Hey, aya. Where's the lake anymore? Nikuze Njoroge, wewe unaweza naomba mama wawili, eh? Asubuhi wa uhuru anakuamsha ndani ya nyumba yangu. Matusi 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 anakutukana mpaka na Kikuyu, wewe matoma nyenje nyenje, no, oh sijui nini. Akikata simu hivi, kwa Dubai anachukua. Anatusi smaka na Kiarabu. Ni vizuri tu mimi najuanga Kiarabu, najua Kiarabu na Kiluya iko tumbali kidogo. So bila chezea hapo katikati. Anakupea na kupea na kupea na kupea na kupea. Akikata hivi, ule mwingine ana flash. Ah, nilisema kuendeni huko bana. Hey. I'm a man of principles, man. Odanga, nilikwambia ni sisi tuko. Choronge, mimi huwa nimekudharau, but I have accepted you are a man of steel. Wewe uko na roho ya chuma wewe. Venye umedeal na mimi miaka yote na mimi sijawahi jua. Okay, no taking offense, huh? Najua mimi niko na mdomo, eh? Najua niko na mdomo, mimi nakwaga na mdomo. Hiyo hiyo mimi najua. Lakini I got my match, eh? Wale wa mama ni kama umeka popcorn kwa moto. Pa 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 pa. Hadi na aita zile zilongua zile poa. Hizi zilongua zinaendelea toko pa pa pa. Asante sana for everything. Tusaidie sana. Usijali, Inspector. Sisi ni marafiki. Na marafiki usaidiana. So hata mimi nikitaka usaidizi si utanisaidia? Usijali, Inspector. Utanisaidia very soon. Alafu niulize. Relax, Njoroge. No one will be looking for you all them. Na hii story hatutazungumzia tena. Sawa.